kuna watu wa commenting vizuri. Okay, na sika leo comment, ndio sengine sa comments zinakuwa ziko so intimate for you. So hizo na lenganga, but kama ni msee awe kwa tu general na mwambia ngana. General, yes. Na mbona mimi sionagi comments? Moto sema si watching videos. Sinyobos. Una reply ngi? Okay, hakuna natipia comments mingi, but from time to time kuna msee awe kwa comment. Uta reply? So asko nile kutext nika kwambia umea... Juhu ilikuwa kazi nga. Niyabuwa very personal thing. Anakudai? Kazi nga. Wacha upoze ya okay, kazi wa Jesus. At this point si ko accepted. Mi bende hizo vitu ni za kitambo. Ati cannot hook up with your cousin. Max, staki maneno yako. Hizo ni kama slavery na nini. Wapa na kazi nako mimi unadai? Kitambo. For now. Because amezeka. That is the only reason. So basi mtoto wake. Ah, yes, I'm sure. Okay. Sinimia. But Juniliona, si obviously nitakuwa na mado like in my 50s. Ah, yuko ni mbali. Kwa nini unajijinx? Ay. Ujo no, mimi. Kwa nini unashinanga umelie to people? Juni me growing through poverty. Here we go again. Ndio ni feel is like niko na do, lazima niko like na do. Ile ni si ya kubadilisha. Eh, otherwise nitakuwa tu like kai. Na nikisota. Una wait. So that's why yako ni in your 50s. And you sana take your time sana kwe like to. Mtoto yake mtoto wake by then. Eh, ada hiyo time mtoto anataka kuna flying madam from all over. Kwa nini unapendanga kula? Hiyo na live in your fantasy world. Wala ni DM, alafu anamwambia sawa. Hapo itakuwa DM ni moto. Kwa na other ah, DM to me sound you, at least everyone akuwe anaweza ni access mbio mbio. Then unajibuingi DMs zako hata in sign. Then nikuwe na msewa nini ya nitu waje. Ni kama casting agent. So nena nawafanyia vetting. Kwa ni pimp show? Si lazima nikuwe safe. Si mtu anaweza tumia memes kukuja kuni attack. So lazima like ni make sure ni... Before DM akuja kwako, what will be the... Si hata kwako. Kwa around your premises, what will be the... anafriskiwa, as in anafanyiwa nini? Si nikuwa na agent. So tuseme, nimepata mdemo wa Ukraine. Okay, napenda vile una explain as if it's something that is happening. Yeah, so tuseme nikuwa na mdemo wa Ukraine. So agent wangu, ata fly to Ukraine. Oh, where ata doon? Yenda nenda kumisi? Ende acheka, make sure kwenye wewe, where are your documents? Wende medical check-up. Angaliwe family history. Okay, ehe. What are the other factors? Then alipe booking fee. Alafu, sasa after hapo. Oh, wait. Uyo dema nakupa fee ya kukucheki? Ya kukuanisha tuwa kusiri. Sasa kuyo tu ni msia kuhomeless and after for. My goodness. Ah, so you'll be using your looks for money? Ah, hiyo siya tena ni do. Si obviously hudo hata do ni kidogo, but ni kidogo kwangu, but inaweza kuwa... Mingi kwa dem. But at the end of the day, everything itakuwa catered for. Itakuwa catered for by me. So ana fly, come, ana kaa 2 weeks quarantine. Then kimalzana ule mwenye alikuwa amekuja previous. Alafu saa, then tuna hang out na yeye mpaka ni boyake. So ulisikia wale wa rembo wajazaliwa. Sasa by the so sikizera nikitembea hivi nione maensa. Not yet. Kuna jeans yenye inatengenezwa mahali. People are missing out here for my mrembo. Hey Max, lakini unajisikianga. But then juu hadi venye nimeona. Nimeona hadi venye nimeadjust vizuri tu mafuta kupanda. Inanifanya ni feel. I got this. Watu wa Futsubishi pia nyinyi mnaongea. Ule mwenye alikuwa chongo wa kisi. Kwanza alisema ati iongezewe ipandishwe mpaka ifike 500 na ongeze 30 bob za kutoa. Hiyo ndio maana. Hiyo kiburi ya wajaluo ati. Hiyo ndio maana. Wasi waki confuse ati mimi ni mkisi. Haujapenda juu ya. Wanalia sana. Juu wa kisi ni wa kisi. They are weak people. Wanako associated with? Wako tu na wako peculiar. Wacha kutry kutafuta heavy terms, heavy... Peculiar ni the correct word, ni kama wakamba. Like... Mina feel yoni more wako... a weak mindset, lakini... Okay, mi stay kusema weak, juu... Aya, sama. Strength is relative.
But ni kaufani tu unajua kuna tu kaufani. Hiyo tu ndio mimi naweza sema. Ukiangalia everyone else, kila mtu anakuwa na a set characteristic of jaluo kwa hivi, kikuyu kwa hivi. Okay, but sawa kisina wakamba wanakuanga ni kama uwelewi sana ni kama ujua na kama waluye wanakuanga like seke ugali hapo wacha ni kutembeleeko wakotuwa seo nojitambua uh-huh. Mingine misiwelewangi sana mkisi na kamba watu wanashare sayi sasa ni the, si sasa alafu pia yo sauti ama sauti ndi winafanyanga yo sauti ya hata siyezi itoa utaharibu sauti yangu. Alafu pia lakini maybe wamecompensate wa si ladies wanasemanga kisi and kamba men are good in bed. Sa labda hapo ndio walinyimwa uwanaume kwa kulala. Wanajua kulalia duve kuliko kwenye una mafarini kwa bed. Please. Okay, but I mean I'm good in bed every night during my bedtime. Nalalamba vibaya. Nimelala for. Bado uko na time. Wasting time, eh? Ah, you need phone those when I'm doing your pampering your night duties. Wow, unajua tujasalimiana? Ah, wallahi, kwani tunado? Shout. Oh, so shout kama moja. What's up everybody? Akini kuna headache. Eh, mimi leo si shout sana ile yenye nilichokuwa na jua. Mchana huu ni vizuri, kichwa inasikia hivi basi. Ile phenomena yenye nilikwambia unaji reflect all the light. Gani? Ah. Hapana, hiyo tu it's not a good day to be alive. Kwa nini? For me. Na kuna dem flani best yangu ni birthday yake. Sasa tunamuisha ama? Nishamwish. Guys, mwana ume bring up kama basi ya tuta yembe. Yeah, napenda na short short. So, happy birthday friend. Anaitwa aje. Lakini, utavaiwa, ujua ya naeza kuonyesha. Guys, kwa nina ugopa kuvaiwa, misi na mkono. Unajua shidea wase huku hivyo mtaini. Muna nini, muna initagu aje. Muna depending on weapons. Wee. Kuonyesha wase the little thing. Simkwe watu wa ukweli mkuja like mikono. Siaka. Yeah. Si akuja alafu record. Ukipata hadi VPN. Na mbona nani provoke hivyo? Like for no reason. Basi ni kweli sunaanga news. Unapata msee ng'ombe zake zinakufa na yeye akona njaa, but akona AK-47 na grenade. Sasa unashangaa wewe. Si ana nguvu ya kupigana leka yuko well built. But mbona huko unabeba unajua wewe bunduki ni mzito. Ni mzito. Ameshazoea hiyo ni part of his body weight. But unaenda kukufa, sikuwe serious. Si prioritize. Ako si bado tulidiscuss kukufa kwa si such a big deal. Ama uuze upate fare, uje mahali kuna food. Sasa hiyo pesa inabaki unaye na uko restaurant. Sasa niache culture yangu ndio nikuje kufit in kwa yenu. Ndio usikufe njaa ama hiyo ni. Na amekwambia si labda hiyo ni na kupea status. Ni kama kukuwa na, ni kama kuwa lion kwa masaya. Hiyo labda ni. Na bila hiyo wasi wanyona kuliongo na hizo lions sasa wanafanya yango ni. Ukikuliwa na lion? Kienda mkienda kuwa lion alafu ukuliwe. We think unachoma ni mnyonge. I think hata uzikuwa mbuga yangu, au kwa yangu at least. But si umejitolea, at least we make an attempt. Si alikuwa na, ni kama, okay. That will be a terrible example. Remote to kidnap you. Miss Danica ningeweza kuwa lion. Mimi nakipeleka kwa unyagoni, ni unyagoni. Jandoni. Jandoni si ni kwa madeni. Sana, nimesema jandoni. Oh. Alafu, circumcision, unaweza uliza swali yangu. Unaweza uliza swali yangu. Before we get deep into the experience. Before tuanze kukosana, unaweza uliza swali yangu. Ukipelekwa jandoni, kuna others waliona bleeding to death? Aye. Sijaisikia, but sidhani. I will also want to know nini inakutendekeanga, si. Sidhani juu. Niki. Ni skin tu, unajua ni kama hata wewe mwenyewe ukiweza jirarua skin. Si labda mtu amekatwa vibaya, alafu ikaharibika. Ama like, ukakatwa vibaya. Sijaisikia juu. Juu ni skin, it's literally skin. Hata wewe unaweza rarua skin yote hapa, no, nothing will happen. Utakuwa tuna kidonda, but nothing will happen. Juu ni hapa juu. Reason mbaya nimesema hivyo ni si kama huyo mwenye anaenda kuua lion ni kutest ya ni masculinity ama si masculinity si nakupatia status. Na sasa wanaenda kama daru like this is how to kill a lion. Na si wewe ndio Masai, hebu niambie. Sino nasema ilivyo tulitoka jumi singeua lion. Unge nimewatch kwa ni si tulitoka sasa si like tuli coming to America ama ni nini hiyo yenye
silikwambia grandfather yangu ni great grandfather alikidnapiwa sana tukakuwa Wakikuyu. Akaenda Rongai. Ah. Unalisema? Tukaenda sana kwa Wakikuyu. Tulikuwa sana, si tulikuwa Nairobi. Oh, na kipingi nimesahau. Eh, tulikuwa na ile like, from the days from the 1800s. Then sa Kimax, we had to come back to your roots. Say una foto your culture. Hata nikiwa huku na feeling tu This is where I belong. Huku tu na Congo Forest. Although na naweza taka ku visit nione kama nita feel hizo vibes. Haja mimi sizangi nikakuta experience sa ingine. Ni kweli, but me hata the one thing ninajua in life, no matter what happens, unless tu ku like kukuwe na nuclear, whatever, like kukuwe na uninhabitable due to radioactivity. Mm-hmm. This is toka nae. This is home? No place tu enye. Nata neza tuwa mkasubu niski like, let's go. We got this, I am home. Nkuko ushago tu kila mpako surprise. Ni asubuhi, yes, ama anachana ama hawana form. Ani uliku umesema studia fuel ku raise. Uh-huh. Ime raise na? How many? Kwa kaa 2020 boba. Izi zingezi liye kwa subsidy. Lakini ya petrol aliyambia mjitie. Ama mu. Kazanini. Kama wizi ya form. Mtembe na slippers. Kwanza hata nimesahau. Unajua ni new, ni a new government. Last time tukiwa hapa tukua tunajua the. Oh, by the. Kini ilikuwa fiti. My fifth has already fit. Nilikuwa hapo hivyo. Yo mother kome akasema. I am going to introduce to you the president elect. Hizo Ruto amemba wana joe hicho. Kaniona. Hapo status. Utaya. Fry sana aje. The president erect. Yeah. Na nilikuwa nitika kuambia aje. Apia yote miya, now that tume mention, mbona aga shagwa likuwa na pe, anikuwa na jipatia vows. Si yaku waga na time, saa likuwa lepizi makizungu zinye mna nisomesha. We, yani kitu basic as you repeat after me. Kenye li happen, okay, mini lino ni kama akuwa anasikia. Juu, kuna time alikuwa anamuangalia hivi. Na huyo madhe akuwa anamuangalia. Alafu, hiyo pepe nye walikuwa wanatumia kama mwaks, ikakuwa confused. Bithi wa mamando wali mchanganya. So ikabidi mtu mwingine akuje assort hizo papers ndio saa tumie marks ile nimeweza juu wote walikuwa watumia marks. Okay, anyway, lakini ali behave too like a normal person. Huyo mse ni mnaoma juu hadi kuna hata si huyo mse alikuwa anasema huyo mse anaonga tu kama tu mse tu normal kwa kawaida, hana hiyo yeah ajaribingi mtu mingi try hard to be speech yake iliweza. Kai, na likuwa naambia uhunye maneno on your face. Kwa ilikuwa, nikuwa zileza. Mbona wakumuacha ende home? Uhunye? Yeah. See, he had to be present. Angeenda home, see, like, singipawa early retirement. Na hawa niningi, hawa ungeagi during hiyo period, hawa ungeagi? Kuongeaje? As in president, manye, sitting president hatuangi speech. Hakuna speech, yes, anybody anymore. Yes, any common mwananchi. Ninge expect like aseme kitu. Hata angepelekwa kai huko hivyo na watu. Lakini ilikuwa embarrassing. As in, mi hadi mi ningekuwa yeah. Ningeji excuse. Already kulikuwa tu na tension like, watu wote wale ulikuwa unafail tu yumse na wao hata hawako hapo. Unikamali, will you take all the heat for other people? Ah, say kenye walidu, wali orchestrate situation yote. Ukoshua baba na Uhuru walikuwa, si baba, Ruto na Uhuru walikuwa. Okay, not necessarily hivyo. Uh-huh. Like, the situation nye walikuwa mejiaka in, they had to win. Bila ku win, awando walikuwa kama fala. So, by default, so, your game lazima ingeenda hivyo. Walikuwa wamejiga sana, fanya vitu mingi sana zingi zilikuwa like lazima wa win. Saba iku lose, you lose all credibility. Hata wafoleku unyamaze. Sasa you have nothing to say. At least you are Ruto wange lose. Mm-hmm. Angesema si mmeona venye kume happen. Wase lakini saa I have fought. Lakini saa wase ngini hata wakua na anything ya wangesema. Juhu walikuwa already wametupea the UCs. Actually alinini haraka. He was humbled. But juu hakuna msi unajua like ndo si nilikwambia kata last time hakuna msi atia ko like who cares si bora tu nchi yenyewe. Aha. Yeye wamsaye kwa na majob ako like ako na mado. Na everyone else ako shughuli zake kila msi ako vera kila msi ana duka nyange dua either way. Mhm. Yeye ni billionaire come what may mishaki na so. Yeah, so whoever is leading the country sio
haimata sana juu at the end of the day ni politics tu bado na the worst part about politics ni hakunaga deliverables bro ukishapata office ni 5 years tu kijita happen ni happen na utakosa venye utai sema tu venye done this fuck but who cares na niko sure nothing will be done ni miyoto yenye wameingia nayo I don't see. So, ni kama kutakuwa na any big give as in change and yatakuwa like wow, this is the government that is due to make. Okay, probably eh junye tumesota. Ni the same people wale wamekuwa kwa government ndio sasa wamekuwa re-elected but sasa under new positions ama ndio meritin. So, si expect sina expectations. Nilikuwa hata mimi nataka kuvai lakini nikaambiwa lazima nitoeka kitu. As MCA yeah. Ama Gata? Ah, mi, labda nikuwe nini. MP? Yeah. Uko serious? Yeah. Mbe mbona naona kama uneza kwa intu, uneza feel like uko fit for politics? Uneza try? Naeza junajua mini mnoma. But... Uta lose honorably. Kitutu inyeza ni shinda, mi siyeze kudanganya. Iyo, it's very difficult for me. But sasa si wale wanatumiagi yon strategy yako, they don't, awaendagi yoni. Sasa yondo shida, na najua niko almost sure nita lose. Karibu niseme destined for failure, but yeah. That is very bad. For your budget. Kwa politics. Kama kwa politics na kukua pasta. Pasta si tulilecho unafungua kanisa. Nataka kuhaya mapasta. Nangojia kuna wasi wana graduate theology. Nataka kuona kama wanatafuta mawera. Sinda haya kuka shop. Sinda haya zana kuka shop, eh. Alafu unaeka speak up unji. Mena wana tukanze na katen. Then ukipata wa shirika. Haba too proud. Basa ka tent, unajua lazima uhaya tent na uhaya kiwanja. Usende na shop, usi hire anything. Usikomboleshe kitu yote. Ukwe wale wa crusade. Yeah. Awa nanga. Wetu show up na nini. Ah, siku ingine jisi nikienda tu wapa gizo. Nikibai vitu gizorai. Sa kulikuwa na pasta kwa kwa. Hey, ulibai vitu gizorai. Hapo na panye maisha mekufikisha. Si vegetables naendea gizorai. They are cheap na nini. Sasa. Kenya kwanza. Endelea. Ndelea. Hiyo ndiyo bottom up. Wewe wacha. Before even this government nilikuwa na baby together right. Sasa, neza sema. Nitaongea kweli. Hama mimi mnyonge sina haki. Nilikuwa na kwambia je. So, nikienda po kwa rounda wa most of the Fridays na unanga wanapendanga kupitch. Si katend. Nikuwa wana set up stage. Alafu kuna pasta. Alafu watu wana crowd hapo. Wale wameokoka. Ama like, wale vitu actually ndio wamejaa hapo na makanga. So your pastor, alikuwa, ni kama sasa mama aliletu hapo, anafaa kutoa ushuhuda, ako na shida ya mgongo. Sasa anaanza, wewe mama, tueleze unaitwa nani? Akasema jina yake. Na umesema umekuwa na shida ya mgongo, si ndio? Hata kuinama, mimi nashangaa kwa nini mama amesemea wapi. Zuma mama amekuja tu sahi kwa stage, kwani hiyo script yako iko so off already. Ambia watu maneno vile ambavyo hata uwezi ukainama, nasikia hata kuosha nyumba hawezi. Lakini unakanyanga hivi na mguu, hebu waoneshe. So ulienda kuona? Tukipita hapo juu kulikuwa na traffic, as in kuna traffic ya watu, magari, uwezi ignore chenye anasema. So unasikia saa microphone hiyo madhe ili I think ili disconnectiwa. Akisisa akiexplain vile hawezi inama, akifua bla bla bla. Uyo pasta nikasikia amekasirika sana juu. Unajua this is a selling point na hapa ndo mnadidisconnectia me. Hawa wanaume wangu wako wapi? Hawa wachungaji wenzangu wako wapi? Yes, alikuwa na mic bado. Eh, the business is collapsing. But sasa unajua huyo. Wakari yeah. Organizer rakaraka mama hapa tuwe sasa mic aendelea kutoa ushuhuda. Ya mgongo yake. Sasa mgongo ilipona. Iombewa. Ulikuwa hapo mpaka kapona? Hapana, obviously. Nilibai what I was buying. Singengoja uone. Si already ulikusha na hiyo script vile imeenda. Like what the fuck? Huyu mama hakuna mali ame ndio amefika stage sasa. Unajua wezi juu hata tungeleta other people wenye tunajua. So ilikuwa kama like ame try kufanya kama ile ya Kenya like nimeprofesai kuna mtu hapa ako na shida ya mgongo. Nimeoneshwa kuwa hata hawezi akafua ama ku. But nilisikia that was very old school. Nilisikia hawa si wenye uko anointed by the Lord. Wanaogopa kuenda hosi. Juu. Gava itajam. Sasa watu watapona. Oh, praying for the sick to heal. Unajua hata Yesu hakuwa anaenda kuhila watu hosi. Alikuwa anawaambia kujeni penye niko. Come unto me. Juu sasa wasi wengi sana wangekam. Akima. Aingekuwa poa.
inge cause a lot of chaos. Sasa unajua hadi sasa kama hiyo time medicine man walikuwa wanahitaji watu wakam kusaidia. Sawa ange watu wote out of business wange wange hapo. Unimagina di Kenya kama madaktari wote wana job. Sasa probably kukua doctor ingekuwa profession to begin with. Eh, mapasta wote unaona kama mapasta wanaenda tu Kenya hata kila mtu anachukua flow moja moja. Kila mtu anatoka. Lakini mapasta wanagonjekaga wao kivyao. Hata wao wanagonjekangi. Nani anawapringi? Si wao, ukiamka tu unaomba uko sawa. Wanangokana tu mpaka wanakufa. Walai. Usho na pasta mwenye amededi. Okay, mwenye kumgonjwa yani kudedi wanadedi. Miss Dreamer pasta. Le, like wanaishingi tu. Hata nikamu wanaendanga to heaven. Unaona kama Yesu venye nini? Utakaa chini utuambie upuzi kama hiyo. Ni ukweli by the way. Unajua wewe una faith. Just like you, yeah? Bra. Hapana mimi. Wewe usitrai kuniprojectia maneno zako ati mimi sina faith. Mimi. Mimi mwenye ulisema mmeshindwa kunibadilisha. Nani? Mapepo nini? Mashetani.